Sababu na mimi nafahamu, unajua kitu chochote hakiwezi kuanza tu from nowhere. Lazima kuna jambo fulani unakuwa unaona kabisa kwamba kuna kitu kuna gap fulani lazima ufile. Kwa hiyo hiyo huenda kusababisha ukafikia kwenye hatua hiyo. Labda kwa wale ambao hawafahamu, labda kwa baadaye watapenda kujua inaitwaje na ikoje, ili na kujua tu mtandao mtandao mzima wa kimahusiano ukoje. Yeah. Okay, kwanza kwa ufupi ni kwamba mimi nilikutana na mume wangu mtandaoni. Ndio. Niliamua kujitosa nikaingia mtandaoni na ndio nipo nilipokutana na mume wangu. Lakini pia mtandaoni nilitumia zaidi ya naweza kusema miaka mitano in and out. Wow. Kuna makosa mengi nilifanya huko mtandaoni, kuna mambo mengi nilikutana nayo huko mtandaoni. Lakini baada ya kujua hayo makosa niliyokuwa nimeyafanya na kujipanga kikamilifu, basi ilichukua muda mchache sana. Ilichukua mwezi mmoja tumekutana na mume wangu. Ndio. Na kuweza kufunga naye ndoa. Kwa baada ya hapo sasa, lakini nilikuwa najitahidi sana kuongea na watu wengi sana, kuwaambia kwamba kuna kitu kinaitwa mtandao, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi. Na naweza kusema 90% ya watu ambao mimi nimezungumza nao. Mungu ana sehemu yake, lakini 90% ya watu ambao mimi nimezungumza nao wote walifanikiwa kupata wenza wao na ni wake za watu kwa sasa. Okay, wow. Ehe. Kwa hivyo baada ya hapo kwamba nimekuwa nikiongea na wengi, na mtoto ananiambia na rafiki yangu jamani anahitaji naye kuolewa na mume kutoka nje ya Tanzania. Ehe. Basi naomba uongee naye. Basi naweza nikaongea naye na mueleshe kitu cha kufanya, anafanya na anafanikiwa. Ndio. Baada hiyo kufanya hivyo kwa muda mrefu ndio ikaje kwamba kwa nini nisifunge, maana imekuwa sasa nazungumza na marafiki na marafiki wa marafiki. Sasa kwa nini nisifunge platform ambayo itawasaidia wengi, kwa sababu kuna vijana wengi wenzetu wako wadada na wakaka ambao wanahitaji kupata wenza wao nje ya Tanzania. Basi nikaja na hii platform ya kusaidia watu. Lakini pia haimaanishi kwamba hii platform ni kwa ajili ya kusaidia watu tu wanaohitaji kutafuta wenza nje ya Tanzania. Kuna wale ambao wanataka wenza ndani ya Tanzania, lakini pia nawapa msaada huo ambapo nawaelekeza kitu cha kufanya, na yeye mwenyewe pia anachagua kwamba mapendekezo yake ni yapi, ni mwenza nje ya Tanzania au ni mwenza ndani ya Tanzania. Kwa anachagua mwenyewe, anafanya mwenyewe. Mimi kazi yangu kubwa ni kumuassist. Na ndio maana najiita dating assistance. Ni kwa sababu ninachofanya ni kuassist ufanye vile ninavyotakikana ili uweze kufikia lengo lako. Kwa sababu kila mmoja anakuwa na lengo lake. Lengo langu mimi haliwezi kuwa sawa sawa na la Shari. Inawezekana sawa malengo yote, labda wote tunahitaji kuolewa na mume kutoka nje ya Tanzania, lakini pia katika hao waume kutoka nje ya Tanzania kila mtu ana vigezo vyake ambavyo ana. Kweli. Ehe. Kwa mimi ninachokifanya na kuassist wewe kuendana na lengo lako unalolihitaji ili uweze kutimiza malengo yako. Na katika kukuassist ina maana nakushauri pia. Naweza ngasema nakushauri ni kwa sababu kuna mtu inawezekana kuna kitu anachokihitaji, lakini kila ukimwangalia, kila ukimpicture uone kama ana fit kwenye hicho anachokihitaji. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mimi nakuwa na kuguide tu kwamba hichi kitu unachokihitaji sioni kama kinakufit. Lakini kinachokufit ni hichi, ila kwa sababu wewe mwenyewe pia unahitaji hichi, jaribu vyote alafu utaona mwenyewe mbele kipi kitakachokufaa zaidi. Hicho ndo ninachokifanya. Okay. Interesting.